Thank you.
Thank you.
Thank you.
tuoka mbere ya uthio waku ni undu ngai witu maundu ini mothe uturaga tumucokagirie ngatho ni turi na ngatho mbere yaku ngai witu ni tondu wa mawiko maku jehova ngai ni tukuga ni wega ni tondu ni ukuheiga muthenya wa muthi watuma tuone ngai twina mihumo yaku ya muoyo wacoka watue hinya wa mwiri wa kuhota guka thiini wa nyumba yaku nitwa riaku jehova ngai witu ni watumia nitwa riaku jehova ngai witu ni tuiga ni wega na riu ningi ngai witu ni tugucokia ngatho o ringi tondu wa mahoya maingi ngai witu maria tutuire tukuhoete ni tondu wa nyumba yaku ngai witu o hamwe na kanitha o bururi wa Isiraeli Jehova ni wega ni tondu ni tuonete hinya waku Mwathani ni tuonete ũhoti waku Ngai witũ ni tuonete ũtorania waku tondu twĩ haha Jehova Ngai witũ ni tondu wa ũteithio waku Mwathani amũkĩra ngatho amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tũtingiuga nĩwe tũtingĩra kuga nĩwega ihinda rĩrĩ tondu wa ũrĩa Ngai witũ ũtũhete mũthĩnjĩri Ngai wa matũ-inĩ Jehova Ngai twakũhoire kwenda gwaku Ngai witũ kũrũgame na rĩu Jehova Ngai witũ ũrĩa rwĩkĩte nĩ wendo waku Ngai witũ Mwathani Ngai nĩ tũraiga nĩ wega nĩ tũragũtia nĩ tũraiga nĩ Karai Church hamwe na ũguo Ngai witũ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũgwatĩra ngombo yaku Jehova Ngai witũ nĩwe warĩ na Joshua na wamwĩrire Ngai witũ nĩ ũrĩtwaranaga hamwe nake na nĩũrĩtuĩkaga hinya wake Ngai witũ na ũhotani wake na nĩũraigĩrĩrĩtwo hinya ũgũrombe Ngai ũkahota kũmwĩtiria rĩrĩa rĩothe Jehova Ngai witũ ũgũtũra arĩ wa mwena waku ũretĩria ngombo na ndungata yaku hinya na ũhoti nĩgetha ahote gwĩtiria maũndũ mothe Ngai wa muoyo tondũ nĩwe Jehova Ngai witũ ũgũtũtwara nginya harĩa ũkwenda ũtagondu ũtarĩ wa kĩhoto Mwathani wĩkĩte kwenda gwaku Ngai witũ hamwe na kĩhoto gĩaku nĩ tũrĩ na ngatho ciothe Ngai witũ kuma kũrĩ we Jehova oya ngatho ũrarutire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha tũkene hamwe Ngai wa matu-inĩ nĩgetha tũkũgooce hamwe Ngai wa muoyo o na tũgũcokerie ngatho tũrĩ hamwe Ngai witũ ĩtũ tũragũtũma roho waku Ngai witũ nyũmba ĩno nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũgũka haha Mwathani maũndũ mothe marĩa mekwario thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũraika waku Ngai na roho waku agĩa hamwe na inyuĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ mothe Ngai witũ na thayũ igongona rĩrĩ Ngai tũkakĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro na twarĩkĩrĩria Ngai no tũrĩgũcokeria ngatho rathima andũ ayothe Ngai witũ mokire mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno agima nyũmba ĩno na kĩrathimo na ĩkone mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ Ngai witũ kana thĩna wa meciria kũgeria mũndũ akũgooce ũrĩa kwagĩrĩire mathĩna macio mothe Ngai witũ ndamaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtũthengerie Ngai witũ no twaũre tũrathime Ngai witũ nginya kĩrĩkĩrĩro mũndũ wa Jesu Ngai witũ nĩ twakũhoya Yeah.
Everyone, zero kanisa kure kamukuru. Tuko katika kitabu cha Kutoka. Deni wa dama, ikomina inya. Tuwabiri hau, ikomina idato. Na hake Musa, akira alo wakiri. Minyari mwentigire, noru gama hai, mwihanete, oro oguo. Mwane ule Jehova, ahoro kanagia. Na mwane maudu maria eweka, niundu wanyu umuwe. Niukuru alo aya amisi, mwana umuwe ni. Mutigashoka, kumona lingi ono. Thank you very much for listening. Amen.
mazuri leo ni siku yake atuhisi kweli ako nyumbani na watoto wake na vijana wake kwa hiyo wana Sunday school mkuu tayari mweze kukaribisha ile Mungu atakapowezesha wakati mwingi. Amen.
mzuri sababu amekuwa kwanza kutintroduce to our Archbishop. Semeleja mzuri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Asante sana. Wako wabarikiwe. Wako wabarikiwe.
mazuri. Mambo yatakuwa mazuri. Sababu tuko naye hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeah.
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 watu wameishi kwa maombi. Na ndio hiyo maombi imefanikisha kanisa letu. Kuanzia national level mpaka kama watu wamefika liko na amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeah.
Yesu na meni na iwe, madhani ya rogo shu. Bima uru makone mani ilimuno. Wapele, nge kino kine ne, ni uru uraka ya kweke ite, pia uru kini ite, madhani ya rogo shu. Wakele, niko gosha, kai muno makiria, nitu uru waidadu kulea Jehova kushoka Eldoret. Njuni mwewega, mwena history, alea makina history yo, kumahe daidadu kulea tunite Eldoret. Kanida uyu wali kanida watu iloro mwega watu uraka wendayu unu makiria na watu uraka utari kwe kona hanini nohe nila idhatu kuleo imbile idhatu kuleo imbile idhatu kuleo imbile Eldoret nimuli aira mwadu pata tugele ile nimuli aira mwadu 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 kete kinya kinya mwadenyo uyu idhatu kuleo shokile kuku Eldoret nimuli nawe ila mulipu Muno makiria tondu nehedi na ndu kuria shoka nicokie kanitha haria wari kuma kiambiriria mwathani na gocu nitugethikia na aroki aito ara leo memo kwine makurisha dini ciaku ni roni na raka ya mahotheri ne maraguthura ni tondu gukorwo na imani na wene ne yako menya tuweka ile gukuhuthira kanitha uyu rugame na kato thie na mbere uthere mete na we na urumwe na ndothe makoro mara ya kai mwathani ya rogo muoroto mone kutire na maundu make kai ya rogo rabi ma na ne jue mutugati akibisho mo wito ne muhoi kai ni ndire mulina na ne toy tondu kare na ngom section yero thiko iria hoya kana ne ringa ku kure na kunyo ne ndu wa kanitha na ndi ndu wito koroshi tuna kanitha mwathani ya rogo kufaya tele ongo gai ya mte ibeti ya toka hawaya wakuo ongo nina bre na hinya mwiki wako hawaya negeza utaro umepo ya gai tu wako tuma muli uwe waigile luo gai ako ni ite kukoko ako tuwane uto kori ya kanita uto kutu kinye kwa gai wana upewe sifa ni siku nzuri na siku njema kwa sababu katika historia yetu Archbishop John Njenga tano kuko naye bwana asifiwe amen matano ndio naongo anatawala kwa hiyo kanisa letu sasa linaendesha na pamoja na hivyo nasema congratulations nataki kwa sababu mwezi jana tulikuwa na askofu lakini kwa leo hata ni askofu mkuu kwa hiyo pongezi sana bwana asifiwe na kwa hiyo ningeomba mwezi jana tulikuwa na kazi tulifanya pamoja na wewe kuendelea kutushauri kwa ajili ya hiyo kazi. Ingawaji umekalia katika kiti kingine, lakini najua utatusaidia na utatushauri. Hata ile ahadi ingine tulisema tutatimiza pamoja na wewe, ukipanga Bwana atakubariki. Asante sana. Mungu abariki kanisa hili. Na najua ya kwamba kanisa litasonga mbele na litaenda mbali. Bwana asifiwe. Nilikuwa na askofu ule wa kwanza, askofu mkuu ule wa kwanza, tulikuwa naye na hata alipokuwa kika akiwa hapa alikuwa na heshima anakaa kwangu na kwa hivyo nina furaha kubwa sana tena kurudiwa kuwa na askofu mwingine mkuu katika national hapa ikiongozwa kutoka hapa katika Eldoret. Bwana atakubariki sana. Bwana atubariki na tulinde na tuongoze. Karibu ndugu ili uweze. Bwana asifiwe tena. Amen. Mwani tajuko kwenye washiru, mwoi kaini mwono, anaheze kia kipu wako kitu, ni muhonoki ni tondo wa kwenye lingai, yusi ono kiyele ya kiri tako kwa tabere ya nipo, kwa mbate ni ashiare, mwani drago ya shaka tondo ya nulete vi wani wafango wake. Ni wawo mwonde ni tukita yu eka rogi yete, no, digo kiwe kumona kwa mwote pata hoyo. Tawo nye kuti ya washiru yenge, na tutoto yetu ujitaka mamu wetu wajina wamu waura ni apide tia yetu onemu sista ya mudhuliwe ayu nita mwana wafami reta ake yetu kuna harabiyo mwana kukudhi ya katika hiki hiyo roo uguo wana kina kia pejuke marashke ini wangai kena kitu ikiruma nika na hati ikiruga endo leo tigarete roo mwuri ini uyu kare toga makiruwa iguru ya tura mime atuka mawru mega amen Nolo, ugo, ni uko mbili ya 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 mb
No go go ni go bara ini. Na ni kwenda jaba ya maundu mothe. Kagira ndu igura. Amen. Ndu ndu go kurika ni muru wa ndu itu. Shihoa na ria we ikaro ge kishige kali na we. Ni ni na go ya diga ku. Wena waro wa ndu ha hende bo na ge kuira. Ha ndu ha tu ni a mai ge jaba ya ishide. Na marege go be ke de puto. Kagira ndu igura. Amen. Kapa iki uma boko ni ndu ndu me puto e ki rotele. No diga ya pahalo go mari. Bwana asifiwe. Amen. Ona nyimbe na kwa mwode mburu wawa akibisha kuna yungu ni kanishuwe sio. Kami ndo we mwoko ili maguna gai. Amen. Aya mare ya gaguwa na metoko hodi. Definitely. Natangwa tekuna mete kiyo. Amen. Watu mire ni kiyo toka. Utumete kimuwa vitero kia niyatu ya mari kama kwa. Geta mwakili kono kwa mare na atumia. Nudi na hiyo ni wa mwaga. Aya mange kare gai shikuwa ni metoko hodi. Isi tambah kekai kopi ni untuk kau ya. Itu orang sendiri. Kata lepas orang ni, orang sendiri tunggu kamu dugi. Karena mulai kau bego, atau mana orang kamu baru mesti kalau mesti kiri. Nanti kamu tahu apa itu bau mood ni, ni merah aku boleh ni. Kamu tahu mood ni dari bau mood ni. Di negeri kamu masih mau berulir. Di murai siapa yang bimbang ya? Nini umat ulia matu mau ikhlas ini doa kali doa. Dan mau hewa orang yang doa kamu. Untuk kami yang mudah kita ini. Boleh tahu diri hamba. Itu mulut tahu itu tuh. Mulut tahu itu doa matu orang lain. Nafas tuh apa? Kami yang mudah diri kami kamu orang lain. Kami di hari jarak yang kali ini. Jadi kita dapat terbumi. Tukar kita hanya ramu ramas. Tukar ini orang wakil yang ini. Nanti dia tidak kenyal dah. Bapak kau beri kaya. Kaya gitu ramai mau kaya. Kira tuah ya tuah dia tu kaya. Tuah hari tu tu kaya tu kaya siapa tu siapa tu kau bukan jadi kaya gitu. Nanti tu pun hikam dengan jauh kaya ni hari kali dah bantu. Buat nanti tu kan. Udah bawa kau sekolah dalam hari buku. Nanti tu pun hikam jauh kaya pun tukar betul kau hati bisa tu tu dah kau tu bangun. Aikan kau jauh kaya tu kaya hari. Nanti tu pun hikam kau siapa kau tu dia. Nenek siapa pun siapa tu, nenek pun siapa tu, nenek siapa tu. Nenek tu aku ni nikah dengan aku tu, bawa pernah tu aku dia tu ruah di bisho. Kau masih okey yang gaya kamu, tu dua orang mana tu dia orang. Noi boleh ada aku, dah mui boleh aku tu okey tu aku mui. Muru awak dah mui boleh, dia ni awak muda. Ruah mata aja, bat. Jika desia, mesti kita di mana aku tu kena nama. Tuhan boleh dah, gaya lagi tinggi. Mage kenye nya ishiko yako hima adimo yenda mara ya mwisho kuwa hapa ama Archbishop alikuwa bishop na general secretary akiwa hapa na tuomba tumuombe ili aende na kuru aende na Naivasha tarehe 8 apate ushindi. Wanasema wana haki ya kuja kuomba na kurudishia Mungu shukrani sababu ushindi ulipatikana kwa njia ya amani. Jina Bwana lipewe sifa. Karibu pastori. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Familia wote katika Bwana. Amen. Kwa sababu ya wasionijua naitwa Joseph Mwaki na mimi nahubiri hapa. Jina la Mungu lisifiwe. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na kwa sababu ya mchana wa leo kwa sababu ameniweka nikiwa na wokovu. Nasema ni asante kwake. Siku ya leo hatuna mambo mengi ya kunena kwa sababu ya masaa. Tunajua lengo letu tunakuja hapa. Tulikuja hapa kwa sababu ya kusema ni asante kwa Mungu kwa sababu ya mahali tumetoka na mahali tumesimama leo. Tunajua mahali tumetoka, mahali tumesimama imegharimu mkono wa Mungu. Jina la Mungu lisifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bila kupoteza ama kuongea mambo mengi, kusudi yetu kuja hapa ni kushukuru kwa sababu siku ya leo ni ya utafauti. Tulikuwa na bishop wetu na leo, hallelujah, amen, tuna Archbishop John Njenga mahali hapa. Mungu akubariki. Amen. Pamoja na yeye tu
tuna first lady wetu, new first lady, ambaye ni Mrs. Njenga, ako pamoja nasi, na tumekaribisha hapa, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo, askofu wetu mkuu, pamoja na Mrs. Njenga, mko karibu, na tumefurahi kwa sababu ya kuwaona, mchana wa leo, mchana wa leo. Kwa sababu, mimi sitaki kuongea maneno mengi, lakini kuna watu wengi wameongea kwa sababu ya safari iliyo mbele yetu ni kumu. Lakini neno langu la kibisho kwenye hii, niongee neno tu la kisoko. With God all things are possible. With God all things are possible. Utaweza kwa sababu Mungu kwa pamoja nawe. Nafasi ya hii, tuna wachungaji wametutembelea siku ya leo kufurahi pamoja na sisi. Mimi nataka kuwakabidhi nafasi kidogo, kila mtu asimame asalimiane ili tuendelee na mambo iliyo mbele yetu. Basi mke wa kipicho, kiongozi wetu wa kanisa la Eldoret, na wazee wote na washirika wote, hamjambo? Sindio kusema amen? Nashukuru sana kwa sababu ya kufika hapa, na leo nimekuja nikiwa bungeni kwa sababu sijawahi. Nimekutana hapa kukiwa na bishop, sasa nimekuja kukiwa na bishop. Wacha ni ajabu na kufurahia na kujifunia, na nawapenda sana sana sana, na Mungu ni shahidi. Sitaki kusema mengi kwa sababu naweza sema mengi, lakini kabla ya kuua maono yangu, utaona ule kioneki yako wapi mwenye unaendaje. Utaona shindana nami wapi mwenye unaendaje. Nadhani ya roho shu. Amen. Wapi utaenda ni wako mtengana ni wajo. Ndio ndio mtengana. Oh. Niwe da kunina, na ni ndio na ube ndani. Na ndio da kula kaji. Ya roho shu. Amen. Ya roho tu mwana. Amen. Ikiwa na mtu mshu leo, ndio na tena mkingi tia kama batili hapo. Tondo tayari utana na Mungu wake. Amen. Ya Rabbi. Amen. Niko na mshuta nisasa nisho kwa watu mchelewa. Alifika nyumbani jana kwa sababu hata shuhudia. Alifika nyumbani usiku kutoka Nairobi. Na nikampigia simu saa 11 asubuhi. Kwa sababu nawapenda sana. Lakini usikisi nikampita tena kidogo nikampigia ingine. Kwa sababu nilikusikia nataka kuja bila yeye. Na kwa sababu wewe shuhudia hivyo, tumefurahi kwa vile umetukaribisha. Tukenda hoteli, tena ndo au teka. Ukisema nado hoteli kundi wote teka. Amen. Na ukisema nado wana mkuu wana. Bwana ni Mungu sana. Ah, bisho. Amaishi na ndio ya kitembea na watu wakubwa sana. Na sisi tumefika naye anashiriki. Hapa kuna watu wanasema kushelebrate kabisa. Ni nini watu wa enjoy? Nini kinyume na watu wa watu? Kwa sababu hiyo pia mpaka na mtu. Kwa sababu hiyo jambo lilikuwa yake naye akaheshimika. Na mimi niko nitamshona leo kati ya kio. Na wengine wote tayari hapo yake. Na ndio leo na mimi niko teka. Mradi ya dunia mtikio ta kumbe na. Tolo nani mtendeke sura kama unaenda wapi? Haleluya. Tuwakana wa yodu watu wa yodu watu wa yodu watu wa yodu watu wa yodu watu. Tuwaka nini kikiyate. Kenya kura alimeni na haku. Nesipisho. Hili kuina hako na yodu. Nasi atani na hee. Na muke wangu. Na hee atashita. Hako ni mtani shora lea deki ya guru. Hako wale mwote yodu yodu yate. Mwana ni orosho. Kwa hivyo. Mutaheshimika kuya uwa kibisho. Watu wa yodu watu. Na tuna imani tunaenda baa, sasa ni kusonga. Ndio kwa vile tunasuba, sasa ni kusonga wasee wa dada, tusimame tuimarishe kanisa, wala wanaona hatuwezi, waone kanisa linaenda kusimama. Waone kanisa linaendelea chochote, wala wanatakuya tulikataa tunatoroka, ndio kile mtu ni ambaye ameleta hapa. Atalemwa utumwa, wala ndio hiyante, naona wao wale ni wanga ni alitoa.
Lakini tukisema kwamba yeye ataweza kushinda
maana mtu hawezi akateuliwa pasipo Mungu kukusudia. Mungu mtu hawezi akateuliwa katika njia ya Mungu kubahatisha. Mungu huwa anateua mtu na pia anampa neema ya wakati huo. Gayarohe Ogosh. Amen. Twakutakia neema makuu katika jina la Yesu. Twakutakia ufanisi katika utumishi ambao unashika katika jina la Yesu. Hautaweza kushindwa, maana tumekushikilia mkono nasi tunakufuatia nyuma. Gayarohe Ogosh. Amen. Ama ni nani ambaye anashaka kwa sababu ya maombi ambayo tumeona? Hakuna. Kwa hivyo kama hatuna shaka, ninaamini ya kwamba kanisa litasimama. Na si kanisa limeenda vibaya, si kanisa liko imara. Na bado litaendelea kuwa imara katika jina la Yesu. Tawatakia makuma na tena katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja nawe, atakuongoza, atakupigania, kwa milima atapanda na wewe, kwa miteremko atapanda na wewe. Na kila jaribu litakalokuja katika maisha yako, wewe nyamaza kimya na Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Tutakia mema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Amen. Wakati kuna neno juu ya kibisho kwa kwanza nilikuwa hapa. Kizuma wa huu uweaja nilikuwa hapo. Mimi na shukuru Mungu kwa vile ametenda. Amen. Maombi yenye tumeomba na wenye wameomba imefanya kazi. Amen. Lakini nataka kuomba jambo moja. Baba Shiro amesema tutaulisha bisho kanisa, lakini mimi nisasema tofauti, tutaulizwa sisi. Maana sisi ndio tutamshikilia kwa maombi. Amen. Tusilale. Waende hawapo wanaomba. Nimeona kukitu wa waliomba wengine hawako. Sasa muamke. Tuombee kazi. Amen. Tuombee askofu mkuu. Amen. Ili kazi hii endelee. Mimi nimekuwa na shida sana, lakini nashukuru Mungu. Amen. Mungu wetu ni mwema wakati wote. Amen. Na wakati wote Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huo. Askofu wetu mkuu, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Maana najua unyenyekevu wako na upole wako. Na vile umekuwa ukiambiwa mambo mengi hauongei, uneni lolote, unangoja tu Mungu na kuomba. Huyu Mungu asidi kuwa na wewe. Akuongoze katika safari yote. Na hakuna kitu kitakaye kushinda, maana aliyeongoza Yoshua atakuongoza. Bwana abariki askofu wetu. Amen. Na mkumbuke wakati huu na wakati ulio mbele yake. Amen. Aba First Lady Mrs. Archbishop, tunashukuru. Najua umekuwa na wakati mzito. Ilikuwa tunaongea naona niambia vile umekuwa na wakati mzito, lakini Mungu amekuja. Awe na wewe sasa na kuendelea. Hiyo tumeanza kazi ya kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi sote tuseme askofu wetu abarikiwe. Amen. Na Mungu amtende mambo mazuri. Amen. Mimi najua kwa nguvu za Mungu ataenda bali. Mimi wakati tulimaliza uchaguzi kuna kitu niliona kimeondoka. Kama vile pasua lilipasuka, niliona kuna kitu kimeondoka katika kanisa la Kisaibo. Na tumerejea katika wakati ule wa sabato. Amen. Kwa hivyo tusimame imani. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amen. Kwa nafasi hii, kwa sababu huu si wakati wetu. Tunaye sekretari yetu wetu. Na nikisema ni kama yeye sasa, si tuna archbishop. Sasa hatuna bishop. Tutamwambia simame kwa hiyo nafasi. Si mtakubali? Bishop unikubalie tu. Niseme tu hivyo. Asimame kama askofu ili naye atuongoze, kwa sababu kabla ya mambo yote tutajua vile Mungu atafanya baadaye. Atuombea sekretari wetu, maana amekuwa akituongoza kwa mambo yetu. Kwa hivyo kwa heshima kuu
Hallelujah. Amen. We need to shout a good amen. Nitoreta mwamo kirio monene. Mana, we have the newest. Nitodo tuina ulea mwero. Archbishop. Mwikapu monene. In Eldoret. Dini wa Eldoret. Tuseme Bwana asifiwe sana. Amen. Tushangilie tuseme Bwana asifiwe. Amen. Surely it hasn't been easy. Haikuwa rahisi. Na rutirane rugendo ruhuthu. It was a very tough journey. Ne rugendo rwari na ugwati munene. But we thank God for where we are today. No ne tugucokia ngatho ni tondu wa haria turi. Na nasikia maoni mwangu nikiwa na furaha sana. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Jana munenya waira kweli kama vile wengi wanasema otoria aige maraiga. Nilibarikiwa kumpeleka askofu mahali. Ni ndiragiire na munyaka gutwara muthikafu munene handu. Na nilipokuwa tukienda pamoja na yeye na hindi ya turathiaga hamwe nake mawazo yangu ilikuwa mbele. Meshiri ya maakuwa ni marato goresi. Bana, hata enda mahali pale akiwa akibisha kumukubwa. Toto, daraki yete hau emulika kumure. Na taku tuchaguane. Na kumato durane. Hakuna wakati ambao tulikutana kama jana. Na utiri tihida tulashamane kietaira. Na wachene ni wambie. None kia ide mwere. Kuna neno askofu Geshia aliambia watu. Kuina kiugo Bishofu Geshia aliambia watu. Atiwekea utitukaga. Ya kwamba ukisha pambazuka usiku hauingi. Nikurake ile imepambazuka. Nakurake ile kati nakurake ile atiri. Na ile pambazuka hivi. Mutoko the Archbishop of the Disciples of Christ Church. Mulikamu munene wa Disciples of Christ Church. Is nalala Bishop. Archbishop John Archbishop John Njenga. Chioke tigane Archbishop John Njenga. What a wonderful blessing we have. Nekio kiradimo kiria kenene tole. What a wonderful honor we have. Negeti okenene kiria tole nakeo. Kweli tumebarikiwa. Nema tole aradime. Tulipokuwa tukitoka na yeye. Lelea tole imagana ake. Kama huta mheshimu. Okorodo kumotea. Kuna watu wana mheshimu. Nekorea kama amotea. Tulipokuwa tukitoka. Lelea tola imaga. Bana, nilikutwa mahali fulani. Netoto nilako niwa hatu hana. Sija zoea askofu mkuta utaduia nani. Na dimenye rete mudikafu munene niuko nilikera. Aliko maliza shuguri yake. Hedirea analiki ya mehango yake. Nilikutwa na mchugaji anaitwa Paul. Nilako niwa ni mchugaji uefago Paul. He's a great friend of mine. Na nemura atamunene wakua. Alini ambia. Alati ratiri. Fukua mawazo sasa. Ate hikura meshiri ya leo. Huyu siyo jengi bishop mwenye mulikuwa na yeye. Ate uyu ti bishop mwenye mwenye nani. Macho yako uo kimwelekea sasa. Maitho makule kema mwenye nage muno. Amemaliza kura. Nealeki ya kule ya. Ameenda kupeana bahasha. Neade uko heana bahasha. Pereka gari karibu na yeye. Tora gari hakuhinake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa pereka gari. Na nilekira atuwalile gari. Kiongozi mwenye alikuwa MC pale. Na mutogori ule rani mutafania. Alisema shughuli zote zisimame sasa. Araugire mihango yote niruka. Kwa harusi yote shughuli zote zisimame. Mihango yote ohikine niruka. Akaambia watu ya kwamba. Alera adwatiri. Wenye hamujui. Adwalia mutoi. Huyu ndiye Archbishop wa kanisa la Disciple. Atepole mewe mutika. Watu wote wakasimama wakamwelekea macho yake yote. Bishop akampa Mungu akampa Archbishop neema. Na gai anahe Archbishop. Alikuwa akifanya mambo hivi kama ya Ruto. Ate aleka kwa kutakuwa Ruto. Anawaaga watu. Ate aki. Pande hii wanataka kumuona. Mwenao ni mara ya kumuona. Pande hii wanataka kumuona. Mwenao ni mara ya kumuona. Ilikuwa ni heshima ya hali ya juu. Nikirale ngeteyo kirale kinene mno. Alikuwa kunaambiwa kapere kuhera kwa tereri. Mimi naitwa So and So. Jitago ngambia wa ngambia. Nafanya katika ofisi ya askofu mkuu. Na dutaga wera wa ofisini ya mudikafu. Mimi ndio katibu wa askofu mkuu. Niye mwandiki wa mudikafu mwene. Ndio ulivaro mwene. Na ya takotu
akisema hivyo. Ningedoria doli ugaga wako. Nani atakuwa akisema hivyo? Aduli doli ugaga wako. Wazee ni nani? Nafanya nenda kwa mbele ya Naishi. Nataka kuanza sasa hivi. Naitwa Kariuki. Jitabu wa Kariuki. Nafanya kazi. Tutagawira ofisi ya askofu mkuu. Ofisi ya askofu mkuu. Mimi ni katibu wa askofu mkuu. Mimi ni mwadeki wa mkutikavu. I am proud of that. Sitireme jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nataka kusema hivi. Nenda kuo. Mengi yamenenwa. Maige ni maretio. Na kama tukepeo nafasi tukeoge. Na korono toheo kahinda na oto walie. Nibia rani tu. Dekeratu. Nioge tu kitu kidogo sana. Jalie tu odomo nini tu. Nimekubarika na askofu mkuu. Jitikirite kite ni modi kafu munene. Wana si kawaita ni nene bere yake. Todo timotuwa jalie bere yake. And because kuu ni msini siku yake. Na todo oyo neku omudenya wake. Kimevuleta hapa. Tumurehete uko. Mwepokea katika jina la Yesu. Tumetatiza mipango yenu kidogo. Ne tuati ni ya mipango ya nyuhani. Mwile pengine mulingetaka mungepanga. Lege oya mokie dire ni mokipaki ya. Mungetaka ingiria mlango ile tukatatiza tukasema pite uko. Lege mokie dire aingire mlango shio. Tuagarura aingire mlango shio. Utusamehetu. Tuahome ya kutorekele. Tulikuwa ilio huki sana. Na jira buhimono. Kuna wengi wamesema kulea tumoinga kuwa kwa ina sanduku lea maathani. Kuna wengi wamesema sanduku la agano. Na niwe kamono. Na ni kweli. Awa elda senior elda kifue. Elda senior kifue. Na elda uito ina wa maura. Na elda wetu baba maura. Nemoinga ati ina sanduku lea maathani nilila shokile ku. Wamesema kwamba sanduku la agano limerejea mahala hapa. Jina la Mungu litukuke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Komenyore uitalania na idhabu hili. Jinsi ya kujua utakavyokaa na sanduku hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutiko jukira imani. Amen. Nemo karibisha sanduku huko. Mume nikaribisha sanduku hapa. Na nitoa kana mono. Kayaro muradi mali kuri yetera. Mungu awabariki ni kuri subiri. Nemo ali yetera na kitio kile ne mono. Mume ni subiri na hukumu ingi sana. Na kitio kyote niki aruto huko. Na furaha yote imetolewa hapa. Nitoa kana la gai mono. Na tumeshukuru Mungu sana. Ale ambao ikarete deira. Walio kuwa wameketi jana. Nikata kupake maundu maya. Kupanga na kupangilia mambo haya. Okay. Kayaro maradima tuseme kwamba Mungu awabariki bao tumega mulu maana walitenda walipanga makuu tahikura Samueli afungua kwenye kitabu cha Samueli wa kere Samueli wa pili idada tu sita kwaona kama harika gaitano inyanya mstari wa 5 hadi wa 8 Samueli wa kere idada tu Morga ilano. Nyanya. Tugome. Nake Daudi, ona adu ove, anyuga Israeli. Magi keimera bere ya Jehova. Akihura inanda siya mirema meige. Oilia ilote keretuo na muti wa modegera. Na inanda siya migaito ilia nene. Na inanda siya kenobi na duhebe na jigiri. Na dhani ili ya ihuru ya kiyo itakama ya gato na umaki ya ihuru ya mbeke ya kano kia na koli uza akita kuru kilia ilalu kiluri ya gai uoko akinita niuru dewa nisia higeto uwanya na kenji uwa kiyishi nyoni marakara niuru wa uza kaya kimuhuru ya oro hau Niyodo kwa hiyo tia lehu liyake. Hei kuwela ohau inase kuhine lehu liyake. Inyanya. Na kenda uli ya ikini wa uu. Niyodo wa uu. Jehova au roke ile uza. Aigetua hanu hau. Perizu uza. Na hato ile heta wa uu. Oha umuodi. Shio ishi. Shiali diyo. Nimodo waka hii. Maneno haya yalinenwa na mtu wa Mungu. Na... Nita dukko lelea maathani.
ni sanduku lile la agano na ithanduku lile ria kiritaniro na sanduku hili la agano he ndiria rutiro itura lenda kuna wakati lilitolewa sehemu fulani na ndia kwarago itura yetagwo Jerusalem na ilikuwa likipelekwa jiji linaitwa Jerusalem ndiye kwaria ohoro wa kurara yumete na maundu maingi sitaki kuongea mahali ambapo lilipokuwa limetoka no ndiye kwaria ogashuje kanini tu lakini nataka kunena sehemu kidogo baada ya ulia kwa dekile jinsi ilivyofanyika inadokulele itaadakinya kule aliyadia kabla sanduku hili lililofanyika kabla lifike na pepo toipotelele jambo la kwanza tumesikia hili inadokulele niliyakendeiwa mno sanduku hili lilifurahiwa sana magekoko ya mono ni todo inadokulele na kisha watu wakafurahia kwa sababu ya sanduku na koroko wale ceremony na kama kungelikuwa na sherehe kama ya leo kama wakia lidie ule itano kurele rio kakana lea mashoke watu wange liongea jinsi ambavyo sanduku limewareje yonitela kwaria ule ya mungu ikaradia na itano kurele lakini nataka kunena jinsi ambavyo mtakaba mwole na sanduku kiro ikawe gatelele neno la Bwana lasema wazi itano kurele rio kide wakati ambapo sanduku lilipo uja neno nalike kongu ego muno bakeria ilifurahiwa shangiliwa sana ya kuetone gari si afuda hana lilikuwa limebebwa na gari za chiko kaka ikiiga gari si afire ikehekwa na Biblia sana kwamba gari lilikienda na likanyaita ndipo lege kuelekea kogwa na sanduku likafika kuanguka kwenda kwa Uza aliyetabu kiaboko nigeza aletire ni mmoja jina lake Uza akanyosha mkono ili gari si aliutabu kiaide wangoko aliponyosha mkono wake Nena la Bwana nimesema Nye jina shiaka ya kaiti tuwele kaga Ya kwamba jia za Mungu hazitumwe liki Ya kumbu hoa ya atele ya doja Lakini nataka kuwaombea hili watu Ita nyama ita nukurele netula hile netula hereke kuo Nafasi hile sanduku lisitulete fifo Nena hoa ya netula hereke rati Ya kwamba lika tuletea baraka Jie kani mula njita wega Jui kama mula Ita nukurele netula hereke tino Padala ya sanduku litulete majani Nena hoa ya Ya kwamba likatuletea baraka Hano halitulehele kine kuole Patara ya kutuletea Tino kulehele mwoyo kine wale tole ya Jesu Tuletea uzima kwa Jesu Hano halitulehele madena Patara litulete shiri Tino kulehele mwega na ina timo Itulete wega na baraka Tomulele nina nukulea kaitua mulehe Pana hili ni sanduku na Bwana tumewalete Tolea kaili rogosho Amen Chikuke kaitiro igatelele Nishia ya tono Uza nomegekaga Ya kwamba Uza alikuwa kitenda makuu Bwana Yesu asifiwe Amen Kanida Bwana Yesu asifiwe Amen Uza dara na ona ina doko Uza hakuwa na ubaya na sanduku Tika hindi matafuma akai mata kuelekaga Ya kwamba ni hesabu za Mungu hazitunguzi Na nijira shia kai ita menye kagare Na nijia za Mungu hazielewe Kwa nijia za moto nikio nile Uza nekawega mungu Fiema. Nuka Yesu odeleliare Lakini Mungu alipoangalia Akionela Uza mahetia Akaonea Uza makosa Na ingia kumuonela mahetiare Na alipo muonea makosa Nukia kai kyo igatelele Neno la Bwana limesema oh, au teiri itadoko Mahali ambapo alipoguza Hapo hapo no haku eleina Hapo hapo tudi alipokufia Tono jilashia kai iti tuwele kaga Mana njia za Mungu hazitunguziki Kila moho elatelele are na reina vina Kwa nini kuradhi madu mbao pata na nje ya Kenya na kama litabariki
inaweza kuja na laana. Etewe yu dipet. Itategemea. Na ole mungu ikarandia na ilano kurele. Na jinsi ambavyo mutakaishana na sanduku. Ituwa mora oigiri ya terele. Baba mora alisema hivi. Ilano kurele ya neale hauka verele. Sanduku ambalo lilikuwa la mwanzo. Atendelea mwagere ile. Ya kwamba liuli uwafaa. Otarele nere mungu wagere la ale na ale terele. Ata hili litawafaa katika kika ikiri ya terele. Wakati uza alipoguza kikokyo igate nogo kwa akwile neno limesema kwamba yeye alikufa mtu etebua Daudi mtu ambaye aliitwa Daudi ya akarile muno netodo wakiono yeke alikasirika sana kwa janga hilo tutu nake aligirwa terere maana yeye alishindwa Daudi ele mtu ewetebua uza le mtu huyo aliyeitwa uza yeku wate andikie mwikano nila nungu ekonjita kere nini amefanya ukisoma maana sina nafasi. Daudi akirakalira Bwana. Daudi akamkasirikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inadoku niliku. Kwa sababu ya sanduku lile. Endelea kuugirwo na gekedo na ruhio. Lililo amkiwa kwa sherehe na furaha. Endelea kuugirwo ni atobe na korotega na maigete tio sio shoke. Lililo endewa na watu wa heshima kama wameweka ukuu wao chini. Dege koma kwa uza kugena hiki. Kukawa nyumba mauza kumepata kifo. Henda kwa nyumbu Daudi akirakara muno. Kuliko fanyika hivo Daudi akakasirika. Na kulia kai kare kikwa hano. Akamuuliza Mungu je ikawa hivi. Dege kwa raya kari nilogosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dere nita adukure yake. Hili ni sanduku la Bwana. Na itakuwa maki okia gai le. Wakati ya mambo andi lipo kwa nikisoma neno la Bwana. Hato hau. Uza akwele ile le. Mahali ya mambo Uza alipokufia. Nebele la hagi ile. Ikawa kuna kaburi. Ege tuo kadula. Perisa. Kare? Uza. Ate? Perisa Uza. Perisa u? Uza. Yeah. Perezo Uza. E Qurani che la ora che vogliono che quello che aveva vanno che dopo non è per un pe. Nello io. E quello lì a te lo dimmi io. Per me yao. Yao Uza. Per ora che le rogo. Amen. Mutigalo na che per la o ire ore tu ore yaku. Usitengeneze kaburi linaloitanishwa na jina lako. Ndio ndio ita ndio. Kwa sababu ya sanduku hili. Wadhani ya roko. Amen. Tikea kijini. Wadhani ya roko leleko. Uongere hii sanduku. Wadhani Yesu asifiwe. Amen. Delia kwa kamu koji. Otibuwaika. Niambia watu wakamkunji husi maraika. Nibodo. None akibisho kubwaka ndala lindia na yawakisa. Ni mtu. Na ni askofu mkuu wa kanisa la disaipu. Kuelewe na ufahamu jinsi utakana hili sabuni. Kuletea baraka. Na mshia wa kuni uko hadi. Na boma lako litabaliki. Kwa baraka ilirogosha. Amen. Mukerunga shia maoro wa yamani. Mukiongea ya mambo mengine. Mutika na hutie kemo nekea idole ya kani. Ya kwamba musibuze boni la jicho la Bwana. Katika jina la Yesu. Mukitokolia kanithoyo. Mukiongoza kanisa hili. Onaye pastor Mwangi roga. Atoe pastor Mwangi simama. Mukikaradia na akibisho kugoku. Mukikaa maskofu mkuu hapa. Mwakira hiyo ili kota mwotai. Mumweke ukuta na wasiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mumwakira ke? Ukuta. Nuruka netike kumudalini ya wehimo. Lakini usukubali kubomoa ukuta. Atoshi atono bariye ore wote make ya todo akoliko. Watu wanaweza ongea jinsi wanavyoongea kwa sababu ya. Wewe na mafuta ya tia rede na mafuta ya uzuri wa kanda na sidi ya elda. Una mafuta ya tia rede na wazee na shida wa kai ukiapelelia. Kesi ya Mungu ikianza. Baba gerelia kigogone. Hoa inaanza kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okorowe kila timogego kato. Kama kuna baraka zitakuja hapa. Ninye mungu wa Parish.
Nini ndiye mtakayotangulia? Mtibuga imani. Akasema ni ndokopo ya Mungu ikate. Nini viongozi mtatanguliwa? Naomba muendelee kuomba Mungu. Na tena wewe kiomba inaniwa terere. Na nina uhakika saidi. Leko unaendelea kirani. Kwamba nitawaletea baraka. Hapo akinyire, tazama mwali wa kenda akija 12. Na niko kwa pale. Na kenda Daudi akagitira Jehova kwenye oshio. Akiulia atire, "Ye, Ithando kuli ya Jehova nika kinya wakwa ati ya hii kikomi na tondo osho Daudi ya tekelile kudhamine ithando kuli ya Jehova kuhu atuile itura ya Daudi no ale kerulirie akiritonia ushiwa opendi edomu kuli ya mou iti kumine emwe na doki ithando kuli ya Jehova liikara kuhu ushiwa wa opendi edomu ushu mou iti mieli etatu na ke Jehova ikirathima obeli edoni ona nyumba yake yote kumilengene na mwono ushio uikire mwudhamaki Daudi kiruatiri Jehova kerathimite nyumba ya obeli edoni ona kiria yote ena kio niundu wa ingano kuriulia Ngai na ke Daudi egithie akiruta ingano kuriulia Ngai mushio wa obeli edoni akiri patia itura lea Daudi akenete. Kena Biblia oigatereli. Mstari wa tisa Biblia imesema. Ati Daudi akitigira. Daudi akaokopa. Todo. Kuku kuleta baraka. Yale hege kuo. Ilileta kifo. Na ke Daudi akulia terele. Nae Daudi akauliza. Akikorobo nikuwa kwa kereli yale. Iwapo imetangulia hivi. Itadu kulele. Nika kinyati ya kuleale miyaga. Ita wana shida moyoni. Kikopo ataka Kanila Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ithandoku nilirekagwo. Sanduku huwa linakataliwa. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ithandoku nilirekagwo. Nilirekagwo. Bwana anasema hivi. Daudi ashinja moyo leole. Daudi alipotafakari kulihusu. Akilio ya. Akalichukua. Akilini kende dine kani ya kwa mbondo kwa Ebedi Edomu. Akaipeleka kwa mtu ambaye anaitwa Obedi Edomu. Kwa sababu ya kutuwekea sanduku hili. Ni mwoto ingira wega. Utatuwekea vizuri. Ni mwoto ingira idado kurele wega. Utatuwekea sanduku vizuri. Kwa hivi toro mwrati. Mungu kawabariki. Nudie hayo andela kumwe hoya. Kuna omi nataka kuwaomba. Ati idado kurele. Ya kwamba sanduku hili. Na kia tuke. Netatuku
kuweide kerumi. Ya kwamba halijawabebea laana. Gaya mekulehera askofu mnene moku. Mungu akituletea askofu mkuu hapa. Ita wabu ikarigo. Babu wabu ikarigo. Gaya mekulehera muroto wakoto nina. Mungu hakuwa na makusudi ya kutumaliza. Ay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gaya mekulehera muroto wakoto nyalira. Mungu hakuwa na makusudi ya kutuangamiza. Gaya mekulehera muroto inaro kulele netu wakirine. Ya kwamba sanduku hili likatufaa. Nina amini ya kwamba litatufani kiwa mmoja. Amen. Tasike kwamba Eldoret tumebarikiwa. Ya kwamba askofu mkuu iwapo atawaombea watu wawe na magari. Inategemea utakaa namna gani na sanduku hili. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ndio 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 mbele yako. Ninaombe nikiwa mbele za Bwana. Ndio kumwambia. Yakuma litawafaa. Nitokile na mapasta na ndugu yetu tukuyongelea hapo. Tulikuja na wachungaji na wazee tutakuwa pamoja. Kile kile ambao tumeomba, kiwa tumuombe. Mwisho wa mambo yote ilikuwa tuombe. Tumuombe. Tumuombe neno ndio tukulee. Ya kwamba lifuafae na sanduku hili. Na nitana hoyo niletikia nile mwagiri. Na kabla niombewe na nini nimewafaa. Nuna iku nile nila mwagiri na. Nani anahisi ya kwamba linamfaa. Ngaku ya na kwa ya tukua. Odiaka ilele nile poja giri na. Yani vihilisha ya kwamba linamfaa. Ngaku ya na ilele sanduku nile leja giri na. Ya wapie Mungu ya kwamba na utani sanduku nile poja. Omuti poja ya mbele ya kai. Una odi utaomba mbele za kwa. Ati nile kai sanduku nile nile kia. Ya kwamba sanduku hili ni kanima. Maana baraka zote ziko hapa. Nipote mega, mekwa mirinako kweli doni. Na mambo yote mema yataanza hapa Eldoret. Tani igokona riadegwa na jaundoru ya gishemu. Ya kwamba akamtolea Bwana dama aliye nona ambaye alitolewa kwenye sinzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndaduku ndika taliku wakitile, nilita kiwa igoko. Sanduku ili likufaye kuwa linatolewa dhabihu. Jika nituwa kwa lana weka. Sujika na kwamba tunaandamana. Nitu kalimu tutehinya wa mbako kona. Nitakuja ni wafunze nguvu sababihu. Ndiyo tuwole. Ilipo tolewa. Nikata nijie kule kukereke ya bide. Ili liende sehemu zingine. Nikata nitikarehe kuo na maorule. Ili isilete kipo na mabaya. Nikata nijie kule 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 ya bide. Ili lifae mahali linako enenda. Nile luta kero wama kiko wakona. Kuwa inatolewa babihu. Kwa la Yesu asifiwe. Amen. Ndiyo haguti kire yoke. Si hapo mu kwenye hekima. Ndiyo haguti kire yoke. Si hapo mu kwenye hekima. Ndiyo haguti kire yoke. Ndiyo haguti kire yoke. Kwa sanduku linatolewa dhabihu. Ndiyo hera hau. Nimeondoka hapo. Ndiyo haguti ye Philippians inatuti kumile inatutu. Hale ya tule keti yako kinyane. Netodi ya gei nabeti yere ene yaga mili ina. Kwe tatia. Mahali ambapo tumefika. Kanito wa hera uliki Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tolwa kukoro na Archbishop kanita hiyo wa Eldoret. Kwa sababu ya kuwa na askofu mkuu kanisa la Eldoret. Hea duka hii, arambara liye kanidoyo. Kuna mahali ambapo Mungu alinua hili kanisa. Eitha ni ukweda, kanado ukweda. Eitha utapenda ama hauka. Kanidoyo ni wako na netio hado na ni upinye te hado. Kanisa hili limeinuliwa na limefika mahali. Lupaolo elia kando wa Filipi ya telele. Lakini Paolo akaambia kanisa la Filipi. Nolele, arna alinda vitu. Lakini ndugu na dada zangu. Hali ya tole keti ya mkinya. Mahali ambapo tumefika. Kani kinyanya mweliwe dada tu. Tarehe nane mwesu wa sita. Kanisa witu wa Eldoret. Kanisa letu la Eldoret. Na dioceses itu ya Westa. Na dioceses yetu ya Westa. Hea aduka hii aratu wa barali liye. Kuna mahali ambapo Mungu alipo tuinua. Na kumete keti yungo ugeme. Na kama umekubalia na hivyo sema amen. Tuna askofu mkuu sasa. Adulia kanya makuja tulare na bishop lehenewe. Wasee wa kanisa wanasema tulikuwa na bishop wakati mkuu.
We have the Archbishop of the Church, then you are going to Eldoret. Lakini wanasema kuna askofu mkuu kanisa la Eldoret. Karia kai aratokinyirie. Mahali ambapo Mungu alitufikisha. Ndio yanayotoshana na hiyo kiwango. Ndio Karia kai logos. Amen. Hebrea mtu alala shiana. Wakati mtu amelea watoto. Shiana si atuitaji mali. Watoto wakikuwa watu wakubwa. Kwa hudumu yako ni ashiari. Kuna mambo ambayo watu huambiwa na wazazi. Wewe milika ya kijetele. Wewe milika mahali ambapo umefika. Kwa hudumu yake timagwe kwa leo. Ndio si ya kutendwa na watu walika yako. Haria tura kinyirio ne kanisa la Isai. Mahali ambapo tulifikishwa na kanisa la Isai. Mungu atakira tudira mtiari kaleta na hapo. Mtakubali twende na hiyo kiwango. Wachungaji ambao hawapatani na askofu. Askofu mkuu tumpe heshima inayomfaa. Gari ya roho radhi. Mungu awabariki. Si Mungu alibariki neno lake. Na kai aradhi na kingomia. Na pia awabariki sana. Na kai amradhi. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetupatia siku hii ya leo Bwana. Asante kwa sababu ya hata jinsi ambavyo umetupatia askofu mkuu Bwana. Bwana tunakutukuza, tunasema asante uinuliwe na uhimidiwe sana Mwokozi. Amen. Wakati umewadia kwa kutoa sadaka zetu Bwana, andaa kila mmoja ili kila mmoja atoe kwa moyo katika jina la Yesu. Amen. Bwana mkuu, kila chochote atakachokitoa mtu Bwana ukambariki Bwana. Nayo sadaka ile ukaibariki iwe ya kufanya kazi yako Mwokozi. Nasema asante na katika jina lako Yesu Kristo mkombozi na Bwana wetu tumeomba. Amen. Asifiwe. Kama wakibisho mimi tu enda kushajia wetikio nilikuwa kiamiriki. Kana tipo eko rofu ya dark kwa shida yako na kiri. No akiamiriki. Akiamiriki raha haliko. No maitoto wosho kali yaga. Ndio washa ndio ya kibisho ondo ndoko mshono ni. Ogo ti na bere ya rogo. Ina bila ndio ya kanda mako ya rogo.
ngeragia mwendete amen ndio ni kurogama na mutugati na kanitha ngejaro muradima amen togo thie na mbere hamwe na kutiri undu togo cenjia na makiria ni kuragia kukuragia muno amen kire kuragia cenjia wete tioyo tondu ngai nietwirigirire muno amen wera igwa toro igwa ukuhehia ambiriria gukurukia amen ngenda tuhote kuonia thi ati ona cenjia ati ni matucothereirie muno tutingicenjia witikio amen ngai aromurathima amen athuri ngai aromurathima amen tondu nijuo nimurugamite na ndungata na kanitha na ngai niegututwara mbere twi hamwe na inyui na nitunyihite muno amen nitukwenda gutarwo na ithui gutiri mundu umenyaga maundu mothe mundu nieragwo hatira thie wega na akareke mbica ngai itu aromurathima aromurathima atumia othe arorathima yuthi arorathima ciana cia Sunday school nigwo kanitha uyu uratuika wa kwiroragirwo wakwiriria na riu ningi andu merutage na ithui ngai aromurathima gutuia gwatanira na wendani ngai akamuriha ni tukumutukia na twituguthie kuraihu uyu ndagicio ndagicio murakibica gwitu we know that our man tuge ngai aromurathima Bwana Yesu asifiwe Ego mwana ni adaidia tiri ni. Nimu ni niro? Eh? Kodo akibisha ukide to muthuri. Shikira kuri athuri. Kuingia raisi kutoka nini? Kuinga tiri. Mamu witu wa national ri. Kuri akiuka no gikubakwo ri. Pope tumwe shiriki ngiri 10. Hadi agende gakuo na gukakiuka. Bishop moja cha askofu mkuu kile yake ya assistant archbishop mdogo wa askofu mkuu kile kwale ya secretary na pia ilikuwa ya mwandishi na kwale yake ya tulesha na pia ilikuwa ya mweka hazina to ndwale mutahotire gukihihire ambao hamkuweza kuenenda alia maro agirira gite ya tulesha waliokuwa wakigomea kiketi cha mwandishi mare atungate atatu abside walikuwa ni watumishi watatu wa disciple. Tuwari na pastor with Reverend Patrick Mogosho. Tulikuwa na Reverend Patrick Mogosho. Tuwari na Reverend Julius Keiro. Na pia tulikuwa na Reverend Julius Keiro. Na tulikuwa na tuwari na Reverend Daniel Kuria. Na pia tulikuwa na Reverend Daniel Kuria. Kulikula share kia wikio wikio li. Baada ya kula kuwekwa. Reverend Daniel Kuria. Reverend Daniel Kuria. Pastor Vituwa Agedi. Chungaji wetu wa kisi. Akegea kura shiake 89. Akaweza kujinyakulia kura 89. Nekugelia mono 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 mono. Nekujaribu na jitihada nini. Kondo, leale gitarea kere ya kere? Maana ilikuwa ni wakati wa kwanza. Nasho loroku gada kura mero kwenana na keda. Kanisa lote kwa jumla kura 89. Ni alijaribu mno. Alijaribu saidi. Tuge gari yao mrandima. Sema kwamba Mungu ambariki. Na kore wa mrobereire aliyemfuatia etago Reverend Julius Kiro alikuwa anaitwa Reverend Julius Kiro. Na kanisa wote ushamadetie. Kanisa lote kwa jumla. Akigana kura yake iga 181 akaweza kujinyakulia kura 181. Alijaribu mchungaji wetu ne atengelie mno na hamwe na mchungaji wetu na aliye kuwa wa mwisho na ule wangu ule mbele ile kana wa mudia na aliye ibuka kuwa mshindi noria wewe ile uhotani ni levale Patrick Mugosho ni Reverend Patrick Mugosho akiwa na kura zake 220 na kura yake 200. Sasa kwa ufupi wakuhi mweka hazina wetu ni Reverend Patrick Mugosho mwingi wito waka ni kama wote ni Reverend Mugosho si wa kuru gospel si wa independent wa kanisa la Nisa ni wa kanisa wito wa Nisa kenyo wakechukua Daniel ya kechukua wote ni wa kanisa la Nisa wengine wamekechukua na wamekubalia na tuseme abarikiwe sana amen kiti cha pili kiti ya kiri kiliwaniwa na kiniketika cha katibu
Nikio kia mwadiki. Tiliwaniwa na watu wawili. Kia ni nando eri. Mmoja alikuwa ni Reverend Mwangi kutoka kule Jororo. Omwene Reverend Mwangi kuma ol Jororo. Na mwingine alikuwa ni Reverend Mwai kutoka Naivasha. Noke ni Reverend Mwai kuma Naivasha. Reverend Mwai. Reverend Mwangi. Reverend Mwangi. Alijaribu sana. Niaga liye mono. Alipata kula zake 239. Eko tandeja na kula magana miyari mamirope katuna. Na Reverend Mwai. Na ke Reverend Mwai. Akawa na zake 246. Na ke ake watera kula magana miyari mamirope katuna na yara. Kula sabatu. Kura mwagwaja tu. Nizo walishidana nazi. Nishio mahi kahitani. Archbishop tuliko pata Mwangi kure. Kiyo ya tuwa kwa liye Mwangi kure. Jana. Ya tuwa kwa liye Mwangi. Tulipata kona mwe mzuri sana. Tuwa kwa liye ena. Anashangiria skofu mkuu. Ate niyara ugeriria kana wuke nena mutikabu mwagwaja. Alikubali kushindo. Na niyara teke liye kwa hoto. Bala nikyo ushindu wa Mwai, si wa Mwai ni wa kanisa. Niyame nile oho tani wa Mwai, tu wa Mwai ni wa kanisa. Sasa katibu wa kanisa letu. Leu mwande ki wa kanisa wito. Ata aletakai shikiria kiti ambacho kilikuwa na askofu wetu mkuu. Olea opo ni itiragete kire kirare na mutikabu mwagwaja. Reverend Daniel Mwai. Tioke. Reverend Daniel Mwai. Pia tunapakia mazuri. Ona ketura mwedi dhiria wega. Kitu hicho kingine. Kete kio kegi. Ni cha mdogo wa chairman. Ni kia mwini wa chairman. Kiliwaniwa na watu watatu. Na kio kiali na ihita hita na shiedo watatu. Mmoja alikuwa Reverend Johnson Kamau. Omwe ale Reverend Johnson Kamau. Mwingine alikuwa ni Bishop John Njenga. Ogene Bishop John Njenga. Na watatu alikuwa ni Bishop John Njenga. Noke ale Bishop John Njenga. Reverend Johnson Kamau. Reverend Johnson Kamau. Aliweza kupata kura 38. Nehotire kuwatira kura 39. Nzuri alijijaribu na ni vizuri. Nejega, neagajije na nejega mono. Aria mfuata. Ole wa mfuatile. Ni Bishop John Njenga. Ni Bishop John Njenga. Na kura zake 198. Na kura inga narekwe lea mirogo keda. Aria imbuka mshidi. No ole wa hotanile. Ni Bishop John Geshia. Ne Bishop John Geshia. Akiwa na kura zake 255. Ena kura magana mele mandelo kwe karanaiba. Sasa mdogo wa askofu wetu mkuu. Monini wa mutikafu munene. Ni Bishop John Geshia. Ne Bishop John Geshia. Sasa sisi tunakuwa sasa kuagiza tuwapeleke katika mwanga. Sasa na hiyo ni mzuri. No wonewea. Mambo ikaishia hapo. Maoto magetirira hapo. Enda Bishop Njenga kuria. Hata mimi nilikuwa nimepotea. Onani no dolite. Bwana tulikuwa tule. Kura yake 324. Kura magana matatu makubwa. Nikuona ni atirini. Kanisa lote. Kanisa mugima. Wana matumaini na askofu wetu mkuu. Mena kielegelo kinene mno na mudikapu mnene. Sisi tukiondoa zetu hapa na zetu kama kura 100. Tuke helia shito takura igana limoe. Kura kama 200. Kura tamaka na mele. Zili tolewa na huko inje. Shombile matura matinganete. Kwa watu wana matumaini makubwa sana. Ako mena kielegelo kinene mno na mudikapu mnene. Mwambea atashinda katika jina la Yesu. Soko mohoya niego toradia. Mwambieni we wish you well. Tuna wadiliria wega. We wish you well. We wish you well. Thank you, our Archbishop. Thank you, thank you. Now, tusimame sasa. Leo ndio turogame. Tutaomba. Nitakuhoya. Na ulia mwanyita mudikafu munene. Tarehe 14. Tarehe 14. Dioceses White. Dioceses yote. Na tunaomba tu kama itawezekana. Na niturahoya koro kwa hotekeka. Atatuletea mdogo wake. Ne atulehera munini wake. Na kiona ofisi yote ikuje. Na kiona watu shoga yote. Tutakuomba askofu. Nituweko hoya muno mudika. Tungetaka wakue hapa. No tuende muno magakoro marigoko. Sasa siku hiyo hatutakuwa hapa.
Hendeo tutiga koro tuigoko. Tuna matarisho ya hali ya juu sana. Tuna mehaleli ya maigoro mono. Na kwa sababu ya jambo hilo. Netondo wa odo osio. Na tutasema tutaenda wapi ama wapi. Tutipuga toga adhiye kuka nako. Lakini tulipo kuwa tukikuja. No hendele ya togo ukaga. Lebara ni jenga. Lebara ni jenga. Alitupate, alitupea maono. Niato heye muoroto. Kanari shiri. Tutaweza kuchagia hiyo maono. Na netoko hota gushagira kana kodi kanila. Tutakuja tukaribisha askofu wetu kidiocese. Netoka tumukaribisha kidiocese. Mutakuja mahali hapa. Netoka huku. Sasa ofisi yenye wamechaguliwa pamoja. Wafishi ili ya madhure tu hamwe. Watakuja wane vile ambavyo tumejitarisha. Nemawoka negena mone ule tuwe halile hili. So musituangushe. Mutikana togo hili. Na amini hamuta tuangusha. Na tuwe na kierilo mutikana togo hili. Mutile mua togo hili. Kana tigo. Mutikana. Unenewo de vivo. Yali arogo nadi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nikusalimie katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa sekretari wetu, wachungaji wetu, mama kumu, wadada viongozi na wadugu viongozi, wanayuthi viongozi, hebu niwasalimu katika jina la Yesu mjango. Amen. Nataka kufurahia Mungu pamoja nani kwa sababu ya siku ya leo ambayo mliniandalia, na kwa kweli tumefika hapa na tumekuwa na siku nzuri sana. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru kwa makaribisho ambayo nilipata wakati nilikuja. Sikutarajia hayo, maana nililakiwa kama mtu ambaye si wa hapa, na ninashukuru Mungu sana. Hebu tujipigie makofi katika jina la Yesu. Kuna watu walienda kupanga hiyo mipangilio jana. Tumesikia wazee wa kanisa, wadada viongozi walienda jana na wakapanga. Tunataka kuwashukuru sana. Kwa unyenyekevu mwingi nataka kusema mbarikiwe sana. Siku ya leo tulikuwa tumeipanga tukiwa na wazee, lakini haikuwa ya hukami. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tutakuja hapa tuwajulishe safari yetu vile tulienda Naivasha na vile kulitendeka. Lakini Mungu akatuandalia siku nzuri. Kuna neno ambalo liko katika Mitume 10. Paulo alisema ya kwamba, Petro alisema ya kwamba, nimeona kweli Mungu haangalii nyuso na haangalii mtu, lakini anaangalia moyo na anabariki anayetaka kubariki. Nilishukuru Mungu kwa sababu hatukuwa na uwezo, hatukuwa na chochote. Mungu tu alituonea huruma na akakubali atupee ushindi huo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kushukuru, huu ushindi si ushindi wangu, sio ushindi wa familia yangu, lakini ni ushindi wa kanisa. Tunamshukuru. Kwanza hebu nisome ile speech ambayo nilikuwa naye nimeandika, kwa sababu niliona nisipoandika labda nitasahau. Lakini kwanza kabisa kabla sijasoma, nataka kumshukuru dada wetu ambaye alitutumia pesa za kununua suti. Pastor Kariuki ni kama nabii. Tulipokuwa kule Kamkunji alisema kuhusu suti, lakini hakuwa akisema kuhusu suti ya leo. Alikuwa anataka kusema suti ambayo nitanunuliwa kwa sababu ya mikutano ambayo inakuja. Lakini kufika nyumbani nikapigiwa simu. Baba Shiko anajua, maana yeye ndiye aliniconnect. Nikaambiwa fungulia data zako, nataka kuongea na wewe. Yule mtu tuliongea naye kwa saa moja, kwa lisali moja. Akaniambia mimi nataka tu kukununulia suti ambayo utasimama naye Jumapili, ili watu wanapokubariki na mimi niwe nimekubariki pia. Nataka kumshukuru dada wetu Dama
ambaye ni wa kanisa hili lakini ako Ulaya na aliweza kunitumia pesa za kununua hii suti ambayo nimevaa siku ya leo. Ndipo tunaona tili ambayo wanayo. Unaona hii shida ninakuwa naye. Hii ni suti ambayo haijavaliwa na mtu yoyote na ilinunuliwa, nilichaguliwa na mama Kumuu. Nilimwambia twende uchague ile itakufurahisha. Hii sasa ilifurahisha mama. Na ninashukuru Mungu kwa sababu sikuwa nimetarajia. Neno la mwaka limetimia. Tusimame tumenyamaza, Mungu atupiganie. Siwezi sahau na siku ya tarehe moja mwezi wa Disemba mwaka wa 2023. Nilipokea barua kutoka kwa ofisi ya Registrar wa Societies. Barua ilikuwa imeniamuru kuitisha uchaguzi katika siku 30. Nilimjulisha askofu mkuu na pia wakazi na kuhusu hiyo barua. Sikujua ulikuwa mwanzo wa shida na dhiki. Tumepitia mengi lakini mwisho uchaguzi ukafanyika tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu kule Naivasha. Mungu alisimama nasi na mwisho tukapata ushindi. Tunapenda kushukuru Pastor Mwani wa Karatina na Pastor Daniel wa Kisii waliojipeleka kwa shida ili waone uongozi wa kanisa umepatikana. Hebu tuwachapie makofi. Pia namshukuru Pastor wetu Kariuki, secretary wa diocese ya Western, aliyojiunga na wenzake kupigania uhuru huu. Wametumia pesa zao na muda wao mwingi. Mungu awabariki sana sana. Wachungaji wengine wote walisimama imara kupigania tuone kanisa letu limesimama. Wazee wa makanisa hawakuacha nyuma. Walisimama imara, kanisa liliingia kwa maombi na ya kufunga kula na kunywa. Mwisho upendo wa Mungu umemtimia. Napenda kumshukuru askofu mkuu anayeondoka kwa kuongoza kanisa letu kwa miaka 20. Amepitia mengi mazito na majira magumu. Amevumilia na akaweza kufikiria kufikisha kanisa lilipo sasa. Mungu ambariki sana. Tumtapia mkono mzuri. Mwisho na washukuru walioenda uchaguzi kwa kuonyesha uzalendo wao. Maombi yangu ni kanisa lisimame imara na lipanuke. Mungu wetu alibariki kanisa letu. Amen. Siwezi kusahau bibi yangu, maana ameishi kwa maombi siku hizo zote, akituombea na akiombea kanisa. Mungu ambariki sana. Amen. Asante kwa makaribisho ya leo. Mungu abariki viongozi wote, wazee na wadada, pamoja na wanayuthi. Mungu abariki sana skuli yetu sana. Mimi nina furaha nyingi sana. Na sikuandika ujumbe mrefu kwa sababu nilijua siku ya leo ni yeye. Kwanza kabisa nataka kusema asante. Nimekaa hapa miaka 20. Mimi naweza kutangaza bila uoga. Kusema sina adui hapa. Sina adui wowote. Wazee wa kanisa, wazee wengine, wamama wa kanisa, wamama wote, yundi, Sunday school, nekule mondo tuleo, sina adui yoyote. Na mama Kumuu kwa sababu hukuweko. Niliomba baraka za hawa watu. Nikawauliza, niende nichaguliwe ama niwache. Wakasema enda, walinipea baraka zao. Hebu tujipigie makofi. Niliweza kuomba baraka za mapasta wenzangu. Nikawaambia niende nisiende. Wakaniambia enda. Na hivyo nilikuwa na baraka za kila mtu aliye hapa. Ya kwamba enda upiganie hiko kiti, ukipata asante. Usipopata usijali.
Na kwa kweli niliweza na nikasimama mimi sikufanya kampeni yoyote. Pastor Kariuki ananijua. Mimi nilifanya kampeni ya magoti. Nilipiga magoti nikamwambia Mungu kama unapenda utatupea. Kama si mapenzi yangu yako Mungu usitupea hii kiti. Na kwa magoti na maombi mengi Mungu alituzawadi akatupea kiketi hiki ambacho tunasimama siku ya leo kusema asante. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuwashukuru wale wote walinikaribisha siku ya Jumapili kule Kamkuji, maana nilikaribishwa makaribisho makubwa sana. Hebu tuwapigie makofi na asante. Nataka kushukuru wale walinikaribisha hapa. Mwisho nataka kusema hivi. Kuna wazee wanahofia. Wanasema maana jina langu lilikuwa kweli limeharibiwa sana. Nikaambiwa ninakuja hapa ili nibadilishe imani, wamama watoe vitambaa, sijui wavame roho, sijui nini, mambo mengi yalinenwa. Lakini kwa kweli mimi niliokoka hii kanisa nikiwa na miaka 20. Wakati ule ningependa watu ambao hawana vitambaa kwa sababu macho yangu yalikuwa machaka. Lakini uamuzi wangu nilipoenda kwa Disciples of Christ Church, nikaona wako na mavazi marefu, nikaona wako na vitambaa. By the way, mimi nilipoitwa na Mungu nilikuwa nimeenda kesha ya Full Gospel, lakini watu wote waliokuwa kwa nyumba wakaokoka, nikabaki peke yangu. Wakaniambia hata wewe Njenga okoka. Lakini nikakumbuka kanisa la mkuu mrefu na nikakumbuka ile vitambaa niliona, nikasema nitaokoka lakini sio hapa. Nikagoja siku ya ushirika wa wanafunzi, nikaenda kule, si wao waliniambia kama nitaokoka. Nikawaambia muulize ni nani anataka kuokoka, na nikaokoka. Hivyo kote siku ingia ndani ya doa baraka na ndumena matali tabaya na ndumena kuojea ili amaleta. Lakini Mungu alinisurutisha na akaniambia nikuje kwa hii kanisa. Hii ni kusema ya kwamba mimi sina nia na siwezi keti kwa mkutano yoyote ambaye unasema kuhusu mavazi, ambaye unasema kuhusu vitambaa. Hiyo mkutano siwezi enda. Kimbocha manyoni ni kuhu. Mkutano wa kubadilisha imani mimi siwezi kalia. Na tingei kalina. Mimi nimesema Mungu akitusaidia tuende safari hii tukiwa vile tulivyo. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu moja. Sisi wana disciples tumedharauliwa. Na kwa kweli tunaonekana kama sisi tumepungukiwa kwa sababu ya hizi makuu. Lakini kwa mapastors wale wako hapa, ni nani walikuwa wa kwanza kununua hali? Ni disciples ama ni church zingine? Si ni disciples kununua gari ya kwanza la hanya tukiwa tu na kuwa mure mrefu? Ni nani walikuwa wa kwanza kununua prani? Si ni sisi? Wengine wamekopi kutoka kwa nani? Kwetu. Tulinunua tukiwa na kuwa fupi ama tulinunua na kuwa mrefu? Kitu tiyawuni na tuna na kuwa dai. Hata kama tunataka kununua ndege, tutanunua tukiwa na makuwa marefu. Tukitaka kujonga ugoroba, tutajenga tukiwa na makuwa marefu. Todo shabika kana mesha kina abedi kwa matide wakile na ija yabashia. Yeah. Ino matia kine na ija yabashia hao. Nongo mato kilia kwa Babylon. Sisi ya tuta ima batu wengine. Tutaenda vile tulivyo na Mungu wetu atatusaidia. Nataka kusema Mungu awabariki sana. Mungu awatende mambo mazuri. Mungu awainue sana. Na Mungu ainue kanisa la Disciples of Christ Church. Na Mungu alibariki mpaka mwisho. Tuko safari pamoja. Bwana awabariki sana. Thank you. Sitatoka hapa kama sijaombewa. Ikiwa utanda nimete Yesu taoya kurani mwewe. Ikiwa utanda nimete.
na kumbuka maombi tuliyopewa na Karigo, maana ndiye aliyeomba wakati tulikuwa tukienda kule, na kumbuka hata maneno aliyotumia. Na yeye ndiye aliitisha uongozi kurudi Eldoret. Ndiye aliitisha huo uongozi. Na akaomba maombi yalikuwa magumu sana. Tunakumbuka hayo maombi. Leo sijui wamechagua nani, yeye tu kwa kurudisha shukrani. Hata mimi nilikuwa nimemchagua nikasema, maana ndiye aliyeomba arudishe shukrani. Ekei tu hoero. Kaliwa lea mbwa ya jina la Yesu. Amen. Tuache pele zako wakati
wakati huu ili utamnyoshe mkono wako kwa imani unayoipenda Mwokozi na kaweza kusimamia ile imani yeye pamoja na nyumba yake pamoja na maaskofu wengine watakao kuwa nyumba yake pamoja na mapasto wengine watakao kuwa nyumba yake pamoja na wahubiri watakao kuwa nyumba yake Tunajua sio kwa silaha bali ni kwa wema wako. Leo utazingira huyu askofu. Atatuongoza kwa njia ya imani. Tutapendezwa na uongozi wake. Baba, watu wengi wataokoka kwa sababu ya imani yake. Wengi watakuwa ndani ya kanisa hili. Makabila zote watakuwa ndani ya kanisa hili kwa uongozi wake mwema. Jina lako liinuliwe. Mambo yote twayaweka mikononi mwako. Lolote askofu huyu atakapohitaji, akitaka sisi kutenda tutatenda, akisema tuendeze tutaenda pamoja naye. Mfanye kiongozi wetu mwema katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini haya yatafanyika kwa sababu na nguvu na uwezo katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Wasema asante Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako mfano wa wafalme. Tunakuinua, tunakutukuza mwokozi wetu. Maana wewe ni Mungu unayefaa sisi wote Bwana. Tunakushukuru na kukuhimidi mwokozi. Tunasema asante kwa siku ya leo Baba. Maana Baba tumepata makaribisho mazuri katika jina la Yesu. Watu wako wametutolea kuja kwa wingi Bwana wa mabwana. Wabariki katika jina la Yesu. Wabariki Mungu wetu maana wewe ni Mungu. Tazama Baba wa mbinguni. Umewainua kiwango kingine. Baba tunakuomba katika jina la Yesu. Watakuwa Baba na mahitaji mengi Bwana wa mabwana. Baba tunakuomba Bwana wa rehema. Kutana na haja zao katika jina la Yesu. Kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Baba tunakuomba Bwana wa mabwana. Usiwafungilie mlango Bwana wa mabwana. Fungua mlango wako katika jina la Yesu. Fungua madirisha katika jina la Yesu. Kuomba Bwana wa mabwana. Bwana elala japo na wasimalejea tena. Hapa hawana chochote wasichukote Bwana wa mabwana. Wabariki maana wewe ni Mungu wa baraka. Wabariki maana wewe ni Mungu wa baraka. Umetufundisha kuhusu agano la sanduku la agano. Yakobo alipofika baba kwa Obedi Edomu. Alibarikiwa kwa miezi mitatu. Tunakuomba katika jina la Yesu. Watu wako miezi mitatu wapate baraka. Wapate ushindi katika jina la Yesu. Ebu mataifa wake. Na wasema Mungu wetu Bwana wa mabwana. Ametuinua Bwana wa rehema. Wasema Mungu wetu anaweza. Wasema Mungu wetu ana uwezo katika jina la Yesu. Maana utatupigania, maana utatushindania, maana utatutia nguvu, maana utatusimamisha. Tunakuomba katika jina la Yesu. Machozi yetu yafike mwisho. Makilio chetu kifike mwisho. Maombolezi yetu yafike mwisho. Baba tuwe na sherehe ya furaha na tuwe na sherehe ya ushindi katika jina la Yesu. Tunaombea wachungaji Bwana. Wawe na nguvu pahali waliko katika jina la Yesu. Tunamuombea huyu katibu Bwana wa mabwana ameweza kusimama na hii Parish. Baba ubariki katika jina la Yesu. Baba mtendee mema katika jina la Yesu. Tunamuombea Pastor Daniel ambaye Baba ameshughulika kwa hizi shughuli. Hakulala Bwana wa mabwana. Bariki huko kote aliko katika jina.
jina la Yesu uinue Bwana wa mabwana. Hata kama hakupata kiti Bwana wa rehema, alipata baraka zako Bwana wa mabwana, alipata ushindi kutoka juu mbinguni. Maana waliyeshinda Bwana wa mabwana, walishinda kwa sababu alipigania. Bali kipasta mwangi Bwana wa mabwana, aliyesimama Bwana wa rehema, bali kiakiwa karatina, kutenda mema katika jina la Yesu. Baba bariki pasta Kariuki. Ameshukuruka Bwana wa mabwana. Ameenda kotini Bwana wa rehema. Ameenda kwa polisi Bwana wa rehema. Si kwa sababu zake mwenyewe Bwana wa mabwana. Alikuwa amepelekwa huko kwanza Bwana wa mbinguni. Lakini hakuchoka kupigania hii imani. Bariki katika jina la Yesu. Bariki pasta Mwangi Bwana wa mabwana. Pasta Peter Mwangi Bwana wa rehema. Hata kama hakupata kiti Bwana wa mabwana, mwongozo wako uchaguzi Bwana wa rehema. Tunasema abarikiwe Bwana wa mbinguni. Bariki maana wewe ni Mungu. Tende mema Bwana wa mabwana. Simama naye katika shida zake. Tunambarikisha Bishop Keshia ambaye baba alikuwa naibu Bwana wa mabwana. Bariki kokote aliko katika jina la Yesu. Mpe mafuta mapya katika jina la Yesu. Mpe ulimi mpya katika jina la Yesu. Tunakumbuka ulipomchagua Isaia, ulimweka makaa moto katika kinywa chake ili aweze kunena yako katika jina la Yesu. Tunamwombea Bwana wa mabwana, makaa yako yakaingia katika mdomo wake, ili baba kuanzia sasa akanena mapenzi yako. Baba muinue, baba mtende mema. Tunamwombea sekretari Mwai, mkumbuke pahali alipo Bwana wa mabwana. Mpe moyo mzuri katika jina la Yesu, ushindanie Bwana wa rehema. Mpe nguvu mpya katika jina la Yesu. Tunamwombea Bwana wa mabwana hata pate kimwosho Bwana wa mbinguni. Aliko Bwana, mkumbuke Bwana wa mbinguni, aliingia hiyo ofisi kwa mapenzi yako Baba. Bariki mtende mema katika jina la Yesu. Tunamuinua mbele zako Mfalme wa falme. Tunakumbuka Bishop John Bwana wa mabwana, ambaye hakupata kiti ingawaje alipigania. Mkumbuke, mpe moyo mzuri katika jina la Yesu. Pastor Johnson, mkumbuke Bwana wa mabwana, mpe moyo mzuri katika jina la Yesu. Kumbuka Pastor Daniel Bwana wa mabwana, na Pastor Kenyo Bwana wa mabwana, ambao walipigania lakini hawakupata. Wape moyo msafi katika jina la Yesu. Tunawainua mbele zako Mfalme wa falme, maana wakukosa viti na wakakosa neema yako. Wapate kutenda kazi katika hili shamba, maana ni shamba kubwa la Mungu Bwana wa mabwana. Tunataka wafanye kazi wengi Bwana wa rehema. Wabariki Bwana wa mbinguni, watende mema katika jina la Yesu. Bariki wazee hawa katika jina la Yesu. Bariki wa mama hawa katika jina la Yesu. Bariki wanayuni wetu katika jina la Yesu. Wanayetaka kuwao baba wa mabwana wakaweza kupata wake katika jina la Yesu. Wale wake Bwana wakapata waume katika jina la Yesu. Tunajiombea baraka za kando, ili baba ukatembea nasi, ili baba ukatutia nguvu, ili baba ukatutia mafuta, wema wako ukatuchosha Bwana wa mabwana. Siwezi bila wewe Bwana wa mabwana, tembea nami katika jina la Yesu. Siwezi enda kokote bila wewe Bwana wa mabwana. Nitie mafuta yako katika jina la Yesu, nifunike na damu yako Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Aya. Sasa tukakaa kusema tukiwa kwa ushirika. Mubarikiwe katika jina la Yesu. Muongezewe katika jina la Yesu. Panuliwe mipaka katika jina la Yesu. Magara yenu yakajaa katika jina la Yesu. Mifupa yenu ikajaa katika jina la Yesu. Zizi lenu likapanuliwa katika jina la Yesu. Mkapata baraka kubwa katika jina la Yesu. Safari zenu za kwenda nyumbani zikabarikiwa katika jina la Yesu. Letoa mradi ma. Amen. Letoa mradi ma. Amen. Tumewabariki. Amen. Tumewabariki. Amen. Tumewabariki. Amen. Mungu watendee. Amen. Mungu wainue. Amen.